How you doing? Uko poa. Finally leo. Leo umeamua leo sasa mimi na wewe. Yes. Inatuleta pamoja. Acha kwa nikipata kwa chemist kidogo. Sawa sawa. Leo just take something, eh? Tools kidogo alafu we come. Kwa leo kwa kuna swimming costume. Yes, man. Tunapatia basi hii hapa. Patia tatu. Nipe tatu. Ama ifanya zikuweni. Yeah, so wacha nikulipe nikirudi, eh? No problem, eh? We'll talk, eh? Nice, amazing. Stacy, yeah, we shall proceed. Are you here? Yeah, let's proceed. Looking easy stairs. Umechoka? Sana. Nasa kumechoka sasa kazi itakuwaje? Lakini, one hour. One hour is enough. One hour bila sister. Najua unafaa kurudi job, eh? Hapo ndio mtaani. Karibu. You know. Eh, yeah, but I hope uko ready. Hope uko kwenye kunyoka energy drink. Yes. Ka glucose in you. Unajua hata. Hapo ndio mtaani. Muko anaboyanga kuna spare yangu. Hata nimpigie nimwambie tu alete. Si ndio bado wana. Yeah. Analala tu sasa hata nimpigie. Yeah, unajua sangine pia mtu anza kwame kuroga hataki uko na mrimboka wewe unajua unaelewa hizi vitu. You understand? But yeah, itakuwa sawa. Acha ataleta. Si mtu anaishi mbali kutoka hapa. Yeah. Acha. When mentioned you najipumua kidogo. Enda kwa kubaya. Hey, hello. Hey, Osto. Hey, niate. Buda nakuaje mazao kwa mimi mtoko ile spare liko hataji manze. Niko Mombasa ndio nakwambia niko Mombasa. Labda next week hivi Thursday ipo. Mzee siko serious ama? Nakwambia niko Coast. Don't worry, next time. Hello. Ah, who are you calling?